makaribisha ambayo mmenikaribisha siku ya leo. Mimi kwa moyo wangu wote mimi ningependa kusema hivi. Wale wa mama ambao wanahangaika kila wakati hapa na kuuza nyanya, wale ambao wanaenda kutafuta nyanya wakipanda katika malori wakianguka na lori, mimi mjumbe yenu kwa heshima ya wale wa mama, wiki ijayo siku ya Jumatano na waletea Nissan mpya ambayo watakuwa wanatumia wakitoka hapa wakienda kutafuta bidhaa zao. Na wale vijana wa bodaboda ambao wanakaa stage hii ya hapa kwa riziki, na wale ambao wanakaa kule sokoni kwa heshima ambayo mmeonyesha mimi mjumbe yenu, pia wiki ijayo wakati hawa mama wanapata Nissan, pia mimi naletea Nissan ya kufanya biashara, ndio muendelee mwache hapa kusonga mbele. Nyenye watu wa Kimilili mmenilea, mmenitoa mbali sana, mmenichagua mwaka wa 2017 kwa tiketi ya chama ya Jubilee, hamukuachia pale. Na mwaka wa 2022 mkanichagua kwa tiketi ya UDA, na mimi I can assure you my people of Kimilili constituency, you will never walk alone. Anything that I will get, I'm to share with you because you are very good people. Nyinyi mmeona dunia vile inasema. Nyinyi mmeona rais leo ametoa jopo ya kushughulikia masuala ya vijana, wale ambao wanaitwa Gen Z. Na mimi mwenyewe nimefika hapa, hata mkiniona sura yangu mimi nakaa kama Gen Z. Mimi ni Gen Z ama mimi ni mtu mzee? Si mimi ni Gen Z. Mimi ndio Gen Z senior. Na mimi nawaambia hapa siku ya leo, kwa hii miezi mbili ambayo imepita, vile mlinipeleka huko Nairobi, sijaenda huko kulala usingizi. Hata kama hii finance bill imeanguka imerudishwa, rais amekataa kuitia sahihi, mimi nataka kuambia watu yangu ya Kimilili hapa kwamba ile huduma center ambayo tulikuwa tumeweka shilingi milioni ya 40, tayari shilingi milioni ya 40 iko kwenye account yetu, haiwezi ikatolewa kwa chini ya wiki mbili. Huduma center hiyo itakarabatiwa, ijengwe, imalizwe, ndio msitembee kutoka hapa kwenda Bungoma tena kwa kutafuta huduma ya maneno ya huduma center. Tena pale kwa huduma center tuko na mijengo mbili ambayo nimeweka pale. Ukiingia kwa mkono ya kulia nimeweka jengo hapo, jengo ya kufanya fotokopi, ile jengo ambayo itafanywa na fotokopi itasimamiwa na wamama ambao wanauza mboga hapa, ndio wapate pesa hapa ya kuwapeleka mbele. Vile vile tunajenga hapo hoteli, mahali ya kuuza soda, mahali ya kuuza keki, ndio mtu akitoka Tongaren ama Mount Elgon ama pahali popote akitafuta ID, akitafuta kitambulisho, akitafuta birth certificate, ananunua soda hapo. Nyinyi vijana ya boda boda ndio mtaendesha hiyo duka ambayo tutaweka pale pale ndani. Mimi watu wa Kimilili ndio mmenilea. Mimi si mtu mzee. Sijakuwa kiongozi kwa miaka mingi, lakini vile mmenilea kunifikisha wakati saa hii, mimi nataka muendelee kunishika na mnipeleke mbele. Umesikia? Wachana na wale ni watu wanapiga tu wakora hapo, wachana nao. Wachana nao. Rudini, wachana na wale, wachana na wale. Wachana na wale, rudini, rudini. Rudi. Rudi, rudi, wachana na wale, wachana na wale wakora. Rudi. Si mimi niko hapa. Mimi hakuna mali mimi naenda, si ndio? Nyinyi msijali, nyinyi rudi, rudini. Niko na watu hapa, niko na vijana hapa wengi ya kutosha. Na mimi mwenyewe niko sawa sawa. Umeelewana? Tuendelee, tuziendelee. Wale wa kusema tuendelee kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Ndiyo watu wajue mimi niko area. Leo tukitoka hapa tunatembea mpaka CBSM. Ndiyo watu wajue mimi niko area. Ama namna gani? Mimi tena nawaambia wananchi wa Kimilili kwamba chini ya miezi minne hii mashule yote ambayo tulianza kujenga tunaenda kukamilisha. Tukikamilisha hizo mashule tumeanza kujenga, vile vile pia tukahakikisha hakuna shule ya msingi ambayo itakuwa bila kabro, itakuwa bila tiles, ambayo itakuwa na majengo yale ambayo ni ya zamani. Arajini mnazikara mna hiyo. Tuende CBSM, tuende CBSM. Tuende CBSM. Aya, basi weka muziki tuende. Tuende.